you. Chakula utani yako. Mzaji nice. Thank you. Yo, sawa umekuja hapa kutafuta mtu. Yeah, nimekuja kutafuta mtu. Mhm. Mtu mwenye tutaendana naye. Mhm. Anakaje class standards? Tall but same tall. Ako middle hapo. Mhm. Kind, girl, loving. Mhm. Eh. Like it's small. Kinaangalia mimi. A bit fun. Mhm. A bit fun. Mimi si mtall sana. Mimi niko kinaangalia hizo class niko ndani. Eh. Wewe ni mtall sana. Mimi ni mtall sana. Kwa hivyo ni mama nje. Sana. Anything? So, where are you now? Are you a student? I'm not a student. I'm last year. Last year? Yeah. So, what are you doing? I'm doing music. I'm doing a shop for fashion. I'm a fashion designer. Bado. Sure? Yeah. So, you're a designer? I'm a kubalisha. Kitu kali? Yeah, kitu kali sana. I'm a kubalisha. Unisex and all. Wow. Yeah. Hey, anything you want to know about me? How old are you? I'm 24. 24? Yeah. Wow. Now where? Me, I'm 23. Okay, me time 23. So, you can't get a walk at a short distance? Yeah, it's in Baya. It's in Baya. Yeah. So, you said that you were here, you were very tall. Or you were very tall? I was very tall. Okay. I'm going to go to the house. Sawa ameweza maji safi wenye unajua tu ino wenye sawa siwa sanitu nataka maji safi ah hapo kwa maji safi anakaja ndio ndio upate napenda kupate nope sipendi kupate pendi kupate I'm not a party girl. Why? Church girl. Why ni church girl? Okay, go to church but mimi na ma church girl. Sipendi kupate. Sipendi kupate kupate. Mimi napenda kupata first of all. Unaka tu kupata. Yeah, unaka kupata. Napenda kupata sana. Haya, kingine wewe unaweza lima, unaenda Ocha pale unaweza lima. Kulima. Nikikupea shamba eka moja, nikose ndio nikwambie shamba yote ni yako unaweza panda kwa mkulima. Hell no, mimi siwezi hebu shika mkono. No, shika tu niambie kama. Wezi lima shamba. Ai, kama hata jembe nyewe sijui kushika. Yes, you just see me ni bunta. Sio na mambo bunta. So wezi lima shamba. Mhm. Sio zilema. Maybe ka garden. Unajua ni kadogo tu. Una plant. So unajua kwetu mimi kuko na mashamba kubwa kubwa. Tukaa mimi niko na eka moja pale. Naweza panda miwa nikuwekee ulimenge pale ndio. Kwani una happy shrubs? Kwetu ni Kakamega. No wonder. Sini walia, tunataka mtu anapanda mahindi, unaweza enda shamba upanda mahindi, sukuma uze. Pate ndo. At least ndo usumesha watu hii, ndo at least hata, mini kilata kidogo, tunasumesha watu hii. Nela. So apart from musician and all that, nini ingine unafanya? Fashion designer. Kuna kitu ingine. Yutu? Yeah, ni pa. If you're an occasion, maybe in the pa. If you're an occasion, any design, yeah. Hey, when I was out, I don't have to wear a visor in your way. Two. Maximum three. Two, really? Mm-hmm. You know, I come to another to come. What? Come. This is a fun wash you later to. Apo Kaboma. Like 1, 2, back at 10. Yeah, 1, 2, back at 10. That's easy. Kipo tuna naisha. Kwa hito mba yangu, 10? Yeah. Eh, hapana si mimi. Wezi za hito kumi? Siwezi kudanganya, siwezi. Why? It's only 2. Maximum 3. It means when SLAYQUEEN? Chang. Excuse you, azi. No SLAYQUEEN. Sinono umepiga makeup. Naka shai shai. So nikifanya makeup ama SLAYQUEEN? Kama tuna bado wezi za hito kumi. 3 changes only. But sini chesi ya mtu, sasa kama mtu atiki kukuta. Sini kidogo sana. No, ayo tena. Wezi lima ya shamba ya kamoja, we ni SLAYQUEEN in fact. Si, na hustle. So, si tutandika watu wenye tukua na tulimia nini? Sisi wanandika. Kwa ni uni mbele. Sisi wanandika kama we mwenye, atujapata yo do. Lasma tutafute yo do. And before tutafute that time, tutakua tunajifanya hizo vitu. Nela. Kuna umri itafika, tutawahitaji. Nela. Kama sai kama tuko na nguvu kama hii ya ujana so mtu anaenda shamba analima shamba kama moja
kama ni ngombe kukamua na kamua. Na hiyo time sasa unapata wapi? Yeah, same time uko nayo. Wewe si student, wewe si not student. Sasa si niko job, so si mimi niko busy. Sasa job unaweka time job, kama weekend mtu unapanga time plan kwa job, time plan unapaa kwa shamba. Yeah, that's life material and a balanced life. Sikata yes naweza but anakuanga na haimaanishi ana run na time. Haimaanishi niende nilime, I can do all stuff but si lazima. Sasa unajua kulima is the main cause, unajua kwa nini? Kulima is the main cause tunatoa hapo food. Kitu kama sukuma atuwezi buy. Kitu kama mahindi uko kwetu nafanya poa, so atuwezi buy ugali unga. Mm. Mm. Tunaenda nachota mahindi tunaenda kishagi. Kishagi. Hizo umeuma isha. Mie hapo, mie sikudangani. Uwezi. Mm. Sasa hizo itakuwa hard sana. Kila kitu umeuma inje nywele, ujashonga.